Hakika Khadija Ali ni mtangazaji mashuhuri sana, kama si hapa Kenya ni Afrika Mashariki kwa jumla. Na hapa hata unapomuomba wimbo anakuwekea wimbo wenyewe, na alafu uzuri wenyewe pia anakutafsiria ile wimbo. Anakuwa ni hodari wa kukiendeza, kama kile kipindi ni cha wimbo, basi utastarehe. Utapata kusikia nyimbo nzuri nzuri, chaguo lako utalipata, na pia atakutafsiria, anapendeza kwenye redio. Ni mwanamke hodari, ni mwanamke wa zamani, anaendelea kutangaza mpaka dakika hii, na tunaendelea kumpenda vile vile Khadija Ali. Tunamsifu kwa tarabu zake, tunamsifu kwa ujumbe zake mzuri mzuri, na mpaka dakika hii sisi tuko na Khadija Ali vile vile. Sauti yake ni sauti ambayo kwamba inajulikana nchini Kenya, katika kanda nzima ya Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima, kuanzia miaka hiyo ya kabla sisi wenyewe hatujazaliwa na mpaka kuzaliwa kwetu, ilikuwa tunamsikia Khadija Ali, Khadija Ali, mpaka nikataka kumjua huyu Khadija Ali ni nani. Kwa kifupi tu kumzungumzia Khadija Ali, naweza sema ni mama wa kina mama. Ni mama mmoja ambaye ni mcheshi, ni mpenda watu, ni mpenda amani, na vile vile ni mtu ambaye ana maendeleo na anajua kufahamisha wengi kuhusiana na maendeleo. Fisadi kiwembe huyo. Anatafutwa kwa udi na uvumba hapo. Lakini ninakwambia ni kwa raha zangu kutoka hapa KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya, ukiwa nami Khadija Ali. Nakwambia pamba roho. Her commanding voice pierces with monumental delight, weaving forceful words. Her charm will make mountains sing with emotions. A native of the old Mombasa town, Khadija Ali is a legend in the broadcast industry. Khadija Ali namfahamu sana tena sana. Kwanza ni shangazi yangu. Mimi kwa hakika kwetu nilizaliwa Mombasa. Old town ndio nyumbani kwetu hasa. Na kuzaliwa kule, nilizaliwa tu, lakini nikachukuliwa kuja hapa Nairobi nikiwa na umri wa siku 40 tu, 40 days old. Khadija Ali initially started her career in radio as a performer. This was way back in the early 1970s. Initially, she had come to KBC, then the Voice of Kenya, VOK, to seek for an employment opportunity. Wakati Khadija alipojiunga na sisi, alikuwa ni msichana mdogo bado, na alikuja kwa usaidizi mkubwa wa aliyekuwa mkurugenzi wa VOK wakati huo, marehemu Bwana James Kangwana. Nilipenda redio, nikaja siku hiyo kuja kuulizia kazi. Nikampata producer mmoja anaitwa Mahfudh Bawazir. Asha retire yeye. Sasa nikamwendea nikamwambia mimi nataka anipe kazi. Akanambia hapa kazi iliyoko ni ya mchezo wa redio wa kuigiza. Unaweza kuigiza? Nikamwambia yeye mimi najua sana kuigiza. Basi akanipa party, nikawa nakwenda kila Alhamisi na rekodi program yao. Though not part of her ideal plan, Khadija realized the potential of the opportunity. Here, and without any hesitation, she applied her heart to the task. Programu hiyo tulikuwa tukifanya pamoja na kina Rashid Hamis, kama uliwahi kumsikia. Tulikuwa tukifanya na yeye, tunachukua party pamoja. Tunafanya kama kuna kulia, tunalia. Kama kuna mapenzi hapo, unapendana, unaona ni kikweli na ni drama tu tunafanya. Lakini ilikuwa ikifanisha sana. Khadija's interest in radio stretches way back to her childhood. Her passion was triggered early in life. Radio nilikuwa naipenda sana sana. Wakati nilipokuwa nikifua sare zangu za skuli, Jumamosi, nakaa na radio yangu nje, nafua. Humwani hapo majengo. Nafua nguo zangu mwenyewe, huku nasikiza radio. Usiku siwezi kulala mpaka nilale na radio. The sensation made it deeper by the inspiration she got from her role models. Later, colleagues. Zamani nilikuwa nikimpenda sana kumsikiliza Leonard Mambo, Salim Mohamed, kina Amina Fakir nilikuwa nawasikiliza, kina Jueria Umari. Ni watu ambao nilikuwa nawasikiliza na nawapenda. Her free time as recalled. Huyu Leonard Mambo Mbotela alipokuwa akifanya kipindi cha vijana, Teens Time, alikuwa anafanya. Nilikuwa napenda sana kumsikiza. This was in the early 1950s. Khadija's love for the radio improved with years. Not even her premature dropping out of school in Form 2 dwindled her ambitions and dream of becoming a radio presenter. Nimesomea hapa Muslim Girls. Kwanza nimesomea ile Muslim Girls, ile ilikuwa ikiitwa Muslim Girls ya Wasomali pale Race Course Road.
lakini pale nimesoma vilasi viwili tu, kisha nikaenda zangu Muslim Girls ile ya Wahindi ile pale iko hapa Ngara. In 1983, she will be accorded a chance to get formal training in radio production at the Kenya Institute of Mass Communication, KIMC, situated in South B in Nairobi. Around 1974, while still a dramatist in VOK, Hadija participated in making a commercial program. Nilifanya program ya commercial nje. Ile program zamani KBC walikuwa hawapeani airtime hivi hivi. Kulikuwa na kamiti inakaa inasikiliza vipindi, walikuwa wanachagua kabisa, ni pesa wanalipwa, lakini walikuwa hawachukui vipindi vyote tu, kipindi paka kikiletwa kisikilizwe kitapatia pesa KBC, manake ni commercial, lakini still hakichukuliwi tu hivi hivi. Kamiti inakaa wanasikiliza kipindi, kama watakipenda ndo wanakichukua ndio kitakwenda hewani. Here the then director of broadcasting James Kangwana recognize the uniqueness of the young lady's voice. Sasa mimi nikafanya kipindi hicho, sauti yangu iliposikika pale, Kangwana ndio alikuwa director siku zile. James Kangwana akasema hii sauti mimi nimeipenda sana kwa National Service. Nani anamjua huyu bibi? Akaitwa huyo Mahfudh. Akaambiwa huyu ni artist wa Mahfudh anakuja kufanya mchezo wa redio kila wiki. Mahfudh akaja akaitwa akamba unamjua huyu, akasema yeye artist wangu. Kambe basi sisi tunamtaka hapa, wala hatutaki mambo mengine, tunataka utumuingize kwa idhaa ya Kiswahili. Huwezi kuamini, Hadija alikuwa nyumbani kwake jikoni yupika. Hapo ndio bwana Kangwana akatumana, akatuma baadhi ya watayarishi wa vipindi kama marehemu Job Isaac Mamuto na wengine, na mimi pia nilikuwemo. Tukaenda mpaka nyumbani kwake pale California, alishangaa kutuona na alifurahi pia kutuona. Tukamwambia kwamba kama unapenda sana kazi ya utangazaji, basi hii ni bahati yako, unaitwa katika jumba la kutangazia, yani broadcasting house. Bwana James Kangwana, mkurugenzi mkuu wa KBC, wakati huo kiitwa VOK, sauti ya Kenya, amependezwa sana na sauti yako. Basi nikaja pale, kina Mazoa ndio walikuwa wakubwa, Hassan Mazoa, nikaingizwa pale. This is how she acquired the job as a radio presenter in the VOK in National Service. Wakasema hata hawataki interview wakati huo kwa sababu tunamhitaji, huu sauti yake ni nzuri tunaitaka. Basi nikaingizwa hapo. Ilikuwa ni 74. Mbuka saa 9 na kusomea muhtasari wa habari. Alafu tunaingia katika ile sehemu yetu ya pili, ile ya mwisho kabisa ya kwa raha zangu kutoka hapa pa KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. The mid 1970s were busy years for Hadija. These were years spent mostly juggling between radio presentation and drama. Apart from acting, she also topped as a producer for radio drama shows including Mali Mwingu. Baada ya kujiunga, alifanya kazi kubwa sana kwa upande wa vipindi vya michezo, drama, na pia vile vile akaanzisha kipindi cha muziki wa taarabu, kipindi ambacho mpaka hivi leo taarabu inapendwa sana katika idhaa ya taifa na pia katika runinga yetu ya Channel 1. Vipindi hivyo vilianzishwa na dada Hadija, ambaye kwa ufupi alijulikana kwa jina la dada mrembo. Nikafanya pale, sasa nikawa nafanya shifti. Kiswahili Service ni hapo hapo, nafanya production, nafungua stesheni, nasoma Kiswahili News Radio. Zote nilikuwa nikifanya. Nilifurahi sana, nikafanya bidii, nikavuma. Nikawa naitwa television, naenda kufanya vipindi vya salamu zenu. Nafanya, tunaenda tunarekodi nje. Kipindi kikapendwa kweli kweli. Haya, nikawa nafanya ninino hiyo Dunia Wiki hii, nafanya voice over Kiswahili radio hiyo ninino Voice of Kenya Kiswahili, idhaa ya Kiswahili. Nafanya voice over, nasoma habari, nafanya vipindi. Nilikuwa na production nyingi sana kwa wiki. Sauti ya Mkenya, kwa raha zangu na
na Bi Hadija Ali ndani ya KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Wiki nzima mimi niko kwenye kazi na kimbizana na kazi. Na kama sijafanya hizo kazi, sijasikia raha bado. Paka nifanye kazi yangu ni ridhike. Nachukuliwa hapa saa 9 za usiku, nyumba ni hii, wanakuja kunichukua. Na mara nyingine hakuna mtangazaji. Na mimi sio niko kwenye kazi. Mimi nasikia honi tu. Honi kilia, naamka nakuja. Dereva namuuliza ni vipi. Na oh, sijui tulikwenda kwa nani. Hatukumpata. Sina hati mambo ya kufanya kesi niseme, lakini siuenda sijui kwa nani. Hapana. Mimi namwambia nipatie dakika 5 nipige mswaki tu. Napiga mswaki na vaa nguo yangu, kesi baadaye. Naenda nafanya kazi yangu na wala sina kesi. Shamaliza kazi narudi nyumbani. Mimi nikienda kufanya kazi alfajiri huwa niko na studio na booking ya production. Si ati nafanya radio nafungua ndo basi. Nikishamaliza ile saa 3 mwenyewe natafuta kazi zangu za kufanya hapo, nafanya production zangu. Saa 7 ndio nafika kwangu nyumbani. Nishamaliza production zangu. Hadija got married to the love of her life, Ali Mohamed, ambaye tumeoana sasa mwaka ni 42. Tulioana tangu 68 October mpaka wa leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Anaitwa Ali Mohamed. Ali Mohamed. Mungu akatujalia watoto 5, tuko na watoto 2 wa kiume na watoto 3 wa kike. Her tight schedule along her career path did not deter her working on her marriage. Good as she is in her profession, she takes equal pride for being a good mother and wife. Nilipoingia tu ndani ya nyumba, kitu ambacho kwamba kilijitokeza wazi kwa mama huyu nilipomwona mara kwanza, nilijua kuwa tena bado ni mama mcheshi anayependa kufanya dhihaka, ni mama mpenda watu, ni mama anayependa kusaidia watu na ni mama mkarimu. Vile vile ni mama tunasema kwa lugha kimombo welcoming, yani anakukaribisha nyumbani kwake, unasikia wewe mwenyewe kweli unajihisi kwa nyumbani. Maana nilikuwa nimeenda kumfanyia makala kuhusiana na maisha yake, lakini mwisho nikajihisi ni kama siko kazini, sikwenda pale kikazi, nimejihisi kama niko nyumbani. Nakumbuka alitaka paka kunipikia lunch, lakini nikamwambia anti mimi niko sawa. Nakwambia Jumapili kama ya leo mambo yanakuwa ngare, tunapamba roho hapa, tunabebwa tukabebeka kwa raha zetu hapa. Ile nyumba haja nikosea, hiyo ni nyimbo ambayo imeumbwa na mwana hawa binti Ali. Naye anafanya kwa raha zake pia. Seeking to increase her knowledge base and refine her skills, around 1983, Hadija traveled to Germany to undertake a drama training course. Nifanya drama training huko Ujerumani 1983, miezi 3. Mkenya alikuwa ni mimi peke yangu. Nimekwenda Gambia, Ethiopia, Malawi, Mozambique, Tanzania. Nchi 11 zilikuweko hapo. Maproducer wote walikwenda kule, wanakwenda kufanya drama. Hata tulifanya yetu ya Kiingereza huko. Tulipewa ufadhili huko Ujerumani, producers wakatakikaniwa, mimi nikapata nafasi nikaenda nikafanya na mimi. Nikafundishwa. Ni maarifa nilipata. This is one of her highest moments in her career. Contrasted to this, she vividly remembers her experience in the 1982 aborted coup. Kumbukumbu nilizonazo mimi nilikuwa kila Jumapili mwanzo ninaikuwa kazini saa 2. Nafanya kazi kila Jumapili, hakuna siku Jumapili sendi kazini. Lakini Mungu tu akanijalia hiyo Jumapili hiyo sikupewa hiyo shift. Sasa mimi nimekaa hapa mpaka tuataka tuatiune habari, hakuna habari. Tuko hapa nyumbani nafungua redio. Sasa mume wangu ananiambia, hakuna habari leo kinino kazini kwenu. Nikamwambia, haijatokea kuwa hakuna habari. Lazima kuna kitu. Wacha tu ikae hivyo tusikize. Sasa si ndio sasa tunangoja kusikiza habari, ni muziki tu wa majeshi, muziki tu wa majeshi, mpaka mwisho akushe ndio Leonard Mambo. Wakawa ndio wamemshika huko, wamempeleka huko, aseme kama serikali imepinduliwa na wanajeshi. Hadija found her way back to Germany in the year 1992 to 1993, where she stayed for 8 months in job training with the Deutsche Welle Radio Swahili Service as a presenter. Mwaka wa 92, 93, nikapata nafasi nyingine ya kwenda Ujerumani, miezi 8.
nikaenda nikakaa kule, tukafanya radio nini koloni, radio Germany, Kiswahili service. Nikafanya huko kila siku jioni, natangaza habari kutoka kule zinasikika huku kwetu. While there, she also participated in several drama productions. On her return to Kenya, Hadija doubled in television. Many people remember her for her role as a presenter for the show Dunia Wiki Hii, a weekly news production in KBC in the 1990s. Wajua sana watu nje kule huwa wanakusikia, unawatilia miziki, wanaisikiliza, wanaona raha. Sasa je, wakiona hiyo miziki kupitia runinga na wakikuona wewe mwenyewe mtangazaji, watasikia vipi? Watasikia raha. Hadija has worked alongside big names. Nimefanya kazi na Jobu, nimefanya kazi na Gatei, Salim Juma, tumesoma habari pamoja. Steven Kikumu nimewahi kusoma naye, kwa tukifanya pamoja na kina Rashid Hamis, kama uliwahi kumsikia. Rashid Hamis alikwenda Uingereza yeye, lakini aliwahi kufanya na presidential pia, Rashid Hamis. Pamoja na kina Catherine Kasavuli, tuliajiriwa pamoja. Kina Miki Ndishu, Ali Salim Manga, tuliajiriwa pamoja. During her tenure as manager of Pwani FM, started in the year 2002, she also managed to mentor great TV personalities who have gone on to carve a niche for themselves and make a name in the media industry. Hivi sasa najivunia sana kuwa na najuana na Khadija Ali, namshukulia kama ni aunti yangu, ni kama mamangu, maanake amenisaidia kunikuza. Nimetangulia kusema kwa mimi ni mwanahabari, kwa hivyo ninapokuwa sengine na shida yoyote huwa umkabili yeye, na nikazungumza naye na akajaribu kunirekebisha. Niliwahi kumjua kitambo hata kabla sijajiunga na utangazaji. Kulingana na utangazaji wake, niliweza kuvutiwa kwa njia moja au nyingine. Mbali na yeye, kuna watangazaji wengine ambao pia niliwahi kuwaona, kuwasikia, lakini yeye ndo ambaye alinivutia zaidi. Pwani FM. Mimi ndo nilikwenda kule nikapelekwa, nikatrain watu kama kina Mwanaisha Chizuga, wale ni product zangu zile. Mimi ndo niliwafundisha kazi Mwanaisha Chizuga na Darwesh. Mimi niliwa interview, mimi tukawaandika kazi, nikawafundisha. Mpaka sasa unawaona vile wanashine. Tumefanya kazi pamoja katika redio. Hii kwa raha zangu hii. Tulianzia Mombasa Pwani FM. Akaikuza, nikaishikilia, nikaiendeleza. Tukaja hapa Nairobi Radio Taifa, tukafanya kazi pamoja. Kama yeye akiwa mtangazaji mkuu na mimi mtangazaji mdogo wake. After retirement, KBC offered her a contract extension to continue doing what she loves and does best. That is to thrill her large audience. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji popote pale ulipo, wakati kama huu ni matumaini yangu kwamba huna neno ila amri ya Mungu. Wakati umewadia ikiwa leo ni siku ya Jumapili nyingine tena, ambapo nina furaha kukukaribisha katika kipindi kwa raha zangu. Anayekukaribisha si mwingine ni yule ule wako Hadija Ali. Popote pale ulipo nakwambia ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu. Una wakati wangu. Eji ilifika ikawa lazima ni staafu sasa. Lakini sasa wenyewe kwa sababu bado wananipenda, wakaniomba, wakanambia, wewe sisi bado tunakutaka, kwa hivyo wewe utaendelea kukaa tu hapa ufanye kazi zako. Nafanya continuity yangu. Sasa nafanya taarab, nafanya na mashairi. Nafanya production na continuity. Naridhika manake nimetumikia KBC miaka mingi. Nimetumikia kwa moyo wangu wote. Manake nimetumikia kwa kujitolea. Kwa hivyo sina majuto yoyote. Wakiniambia nikae niwafanyie kazi, napenda kuwafanyia kwa sababu kazi yangu mimi naipenda. Wajua kitu mpaka ukipende. Kama ukipendi unafanya tu hivi hivi sababu ya pesa. Mimi nilikuwa sifanyi sababu ya pesa. Mimi ninafanya kwa sababu ninaipenda ile kazi. Kutokana na ile kazi yake nzuri anavyofanya, kutokana na tajriba yake, kutokana na wafuasi ambao kwamba anao, mpaka hivi sasa bado shirika la KBC linamhitaji. Bado anatambulika. Tunapomondoa Khadija Ali katika taaluma hii ya utangazaji, hasa kuendesha vipindi kama kipindi cha anachoendesha cha taarabu, basi tunadhani tutapoteza wafuasi wengi na wasikilizaji wengi hapa Radio Taifa. Kumweka Bi Khadija Ali hivi sasa licha ya umri wake katika kazi hii, naamini ni uamuzi wa busara na ni uamuzi ambao kwamba utaweza kukuza
Radio Taifa, vile vile unaweza kukuza nyimbo za taarabu. Hadija's efforts in the broadcast industry have not gone unrecognized. In 2007, she was awarded Amani na Urembo. Sasa unakumbuka wakati ule, wakati wa kura kulikuwa na matatizo, watu hawaelewani. Na sisi, mimi na Leonard Mambo tulikuwa tunafanya shifti za adhuhuri. Siku moja tulikaa kaa tu tukapokea habari ya kwamba tunatakiwa na Red Cross, watu wa msalaba mwekundu, mkurugenzi Gulet na wenzake walitambua kazi ambayo tulikuwa tunafanya, na tulipata tuzo maalum. Mimi nilipata tuzo langu maalum, na Hadija pia naye akapata tuzo lake maalum kutokana na kazi ambayo tumeifanya katika nchi hii. Radio ni kitu ambacho watu wengi wanasikiliza, na watangazaji pia watu wanawasikiliza sana. Unajua mtangazaji akisema kitu, mtu anaamini hichi ndio kitu cha kweli. Sasa wewe, nyinyi mkiwa nyinyi mnahubiri ile amani, watu wanaamini hiyo amani ndio sasa wa Kenya tuifate. Mpaka tukapata tuzo na huyu Red Cross akatuita KICC, tukapewa tuzo. Hata niko nalo hapa nyumbani kwangu. Wanaita Urembo, Amani na Urembo. What then is the secret of her success in this highly competitive field? Ni mpaka kazi uipende, uienzi, uithamini. Sasa ndio itazaa matunda. Her advice to those who want to pursue a career in journalism is: vijana ambao wanataka hii kazi ya utangazaji, kazi ya utangazaji ni kazi nzuri sana, lakini kama nilivyokuambia mbeleni, usifikirie pesa tu. We unakimbilia pesa, uende upige ile kazi mara moja upate kurudi mwisho wa mwezi pesa ishaingia. Kazi yako uipende. Hiyo ndio opportunity ya kwanza, kwanza unapenda kazi yako. Ukisikia kazi iko unataka kwenda kufanya, unaamka asubuhi unaenda kufanya kazi, usiende kufikiria si lakini fulani yuko. Ende afanze yeye. Hapo hutaendelea. There is no alternative to hard work. Even so, she has remained humble and passionate about the career of her choice, but aggressive in taking every opportunity that presents itself. Lakini ninakwambia tunafanya kwa raha zetu hapa. Hadija Ali, when not working, loves to travel to many parts of the world, visiting kin and family. Na mara kwa mara napenda kusafiri. Na kwenda zangu Canada kuangalia watoto wangu. Nikipata nafasi ya kwenda Ujerumani nakwenda. Nikipata nafasi ya kwenda London nakwenda. Nategemea. Hata Malawi nisha kwenda kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu. Yule tulikutana huko kwenye ile kozi ya drama. Still, her considered opinion is that Kenya is the best country to live in. Kenya ni nchi nzuri sana, ni sisi wenyewe tu hatuitunzi. Nyumbani ni nyumbani. Sisi tungekuwa tuatizama hii nchi yetu, Kenya yetu ni nzuri sana. Kenya yataka kutizamwa. Wakubwa zetu watutizamie nchi yetu. Sasa wale watu tuliwachagua watuangalilie nchi, nchi iwe nzuri. Sasa sisi tunatakiwa tuipende nchi yetu. Tuishimiane, tusibaguane. Manake hii Kenya ni yetu sote. Kenya si ya mtu mmoja, wala si ya kabila moja. Kenya ni yetu sote. Hadija Ali Mohamed, a legend of our generation. Katika kuchanga nimechangia sana mimi. Wasikilizaji wewe wenyewe wananipenda mpaka kesho. Wasikilizaji. Mpaka kesho wasikilizaji wananipenda.